Elvis Koskei earlier on today met with the wife of the late Kelvin Kiptum, and this is the report. Thank you very much. We're coming to you from Chepsamo village. This is in Kaptarakwa ward in the county of Elgeyo Marakwet, where I'll be interviewing the family of the late Kelvin Kiptum Cheruiyot. Asante sana mama kwa kujiunga na sisi. Najua kwamba ni kipindi kigumu ambapo tumefiwa kama ulimwengu na wariadha. Jambo la kwanza tunakuambia ni pole. Pole mama. Asante. Na mama, labda tu tukigusia tu najua kwamba marehemu si kwamba tu ni wa familia hii, bali katika ulimwengu mzima alikuwa ametambulika. Je, labda mara ya mwisho ambapo mlikuwa mnazungumza alikuwa na mipango gani kama familia? Ilikuwa Saturday jioni after anakujanga weekend. So alikuwa amekuja Saturday. We had a conversation na akaniambia, kaniuliza kwanza kuna nini kanisa kesho. Nikamwambia hakuna. Akaniambia na last week kulikuwa na nini. Nikamwambia hakuna. Hata nikakumbuka nikamwambia kuna kulipa 10%. Akasema sasa bado wanapeleka. Nikamwambia kesho bado wanapeleka. Akasema utapeleka next week, nitakupea 50,000 peleka kanisa. Juu mimi saa hii training sitame kuenda kanisa hadi nimalize nini ku train. Juu alikuwa anaenda Sunday tena ku train. After hiyo sasa tulikuwa na mpango ya kuchenga nyumba korgo. Sasa nilikuwa namuuliza plan ishatoka kwa kaunti, ananiambia kuna brother yake anaitwa Kim. Akasema Kim alikuwa anasema T-suit ako imetoka na old shell. Akaniambia kufika mwezi wa sita load pia yage tutakuwa tumesonga. Akaniambia Condolence to the